wallahi mada ya alwalidain ni kubwa, upande wa kuwatendea wema ni masala marefu. Yoyote mwenye kuwatukana ni masala marefu. Wako watu ambao kwamba wamepata laana, wako watu ambao kwamba wamepata radhi. Ni kisa ambacho kwamba nimekomeza njiani ni cha Alqama. Alikuwa akinunua vitu, ndio nimalizie na hicho. Kwanza kitangulizo kwa mamake. Siku hiyo aliponunua nguo akazitanguliza kwa mkewe, akamwambia mke wangu chagua. Mama akapata habari mwanangu amenunua kitu, kwanza amempelekea mke wake achague alafu niletee mimi. Kawaida ana wake, akakasirika mama. Alipokasirika sana Alqama aliishi miaka ya kuishi, ilipofika wakati wa kufa akashindwa kutoa shahada. Huyu ni sahaba tunayemwongelea, alimuona mtume, amemfuata mtume, anashindwa kutamka shahada. Mtume akamtuma Bilal, akamtuma Saidina Ali. Mtume akasema haiwezekani Alqama ashindwe kutamka shahada. Akauliza, je, mamake yuko? Akamwambia nao, ambia mwiteni mamake. Mama akaja paka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, je, huyu mwanao ashawahi kukukosea? Ndo maneno nilianza nayo, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Baada ya ibada kikisha mamako na babako mnaelewana, yuko radhi na wewe. Huyu sahaba anashindwa kutamka shahada. Mama akasema, mtume hajawahi kunikosea mwanangu. Mtume akamwambia, unachosema ni ukweli? Akamwambia hajawahi. Basi mtume akamwambia, ikiwa hajawahi tutamchoma hapa hapa duniani kabla hajakutana na adhabu za Allah. Lakini kwa kuwa mama ana huruma, anashindwa mwanawe afa achomwe mbele yake, akamwambia mtume usimchome. Ila siku moja mwanangu alinikosea. Alitangulia, alinunua vitu akavitanguliza kwa mke wake, mimi akanicheleweshea, kaleta kitu ambacho kwamba mimi siko radhi nacho. Ni maana kama ni nguo, mimi nilikuwa nishazoea nitangulize mimi mama mamake. Mtume akamwambia ni hilo, akamwambia nao. Ambia sasa mawili, umsamehe ama usipomsamehe tumchome? Akamwambia ya Rasulullah, namsamehe mwanangu, namsamehe. Alipotamka hivi mama, Sayyidina Alqama akatamka shahada radhiallahu anhu wa arda. Sisi tunao tuwatukana, subhanallah. Tembea mujitano ulivyo sahii, mama na baba wana hawana mali. Lau mtoto atatumwa dukani, mama nishachoka bana, wala taqul lahuma uf wala tanharhuma, sumtume mwingine. Mama, mama, baba. Kwa hivyo tukitaka radhi za Allah twende tukawatii, tukitaka Mola tuingize katika pepo yake, wazazi tunao tuwatumikieni ili tuingie katika hao Mola aliwaambia radhiallahu anhum waradhu anhu, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.